Man, enough. Dad, come on, just one game. One game? Yeah. Man, you failed to take me down 3 times. I will this time, I promise. In Jesus' name. Amen. Amen. Let me go to sleep. Dad, just pray fair. Yo, I do play fair. I got shit to do tomorrow. 7-0. I see. So what do you want to do? Even if me too, I got shit So, unataka tena? Tena? So, tena? Tena, yo ni ruga babako ni Kiswahili. Tena? Yo, tena? Tena. Kuku. Boka kimbia, katete gimbo, boka kimbia. Baba, mama zangu ni Paulo. Tatizo mechukua akili za mamako, ni Paulo akaondoka hajarudi tena. Lakini zimechukua tu simu nikacheze game. Unataka kwenda na nyuma hurumi ni kule nimekaa na wageni. Wana bebe vitu vyao naondoka mazo yote na kwanza wewe tu. Ala zima la moja tu natoka ngazima. La moja tu alikufundisha magemu nani? Jonasi. Ananitafuta jambo Jonasi nitamkata kata vipande. Lakini ba. Kwanza wewe uja tena na urafiki tu. Sasa mimi nitacheza na nani? Unaona kwa mtu kama mtoto wa msechu. Ya mama mwenye tumbo kubwa. Sikasema mambo hayo mimi hapo kaniletea kesi. Baba zinda kucheza. Mtoto wa mtoto alimpiga bosi wa mtoto. Mtoto wa bosi. Hivo hivo ndo mpisa ndani hapa sasa. No, mevaa mpaka nguo ya mtoto wa watu kule. Lakini baba mbona mimi unanionea? Unaye game huko. Ndio. Mbona unione? Hiyo hapa nania. Na kuponyeza unajua pia. Lakini baba mimi unanionea kiasi na kama ni mbu tu nipige pia makofi. Na utakoma nitakutandika ni nchi kabisa. Ufike mahali niachwe.